Mike. Aleluya, Mike. Muchas gracias. Kuokoa sisi. Sisi tunashukuru rais wetu William Ruto ametupatia PSS kutoka Tanariva. Bila hilo mnataka kuimba, subiri tunamaliza tafadhali kwa heshima. Duwala nagaka mu, awataka mnuti, kesuma tinataka rufifu. Nika tanuti, na mito kwa mkawama na kamdumba tu, ya nalewa ketafake sandara, undumbe sandope. Tunamheshimu sana na tunamheshimu, tunampenda, tunamshukuru. Ametupatia PSS kadhaa, ametupatia CEOs kadhaa na anaendelea kutuongezea. Yeye wamorona wamebaki nyuma kwa muda mwingi, muendelee kushikilia sisi na sisi tutaendelea kushikilia yeye. Mimi sitaki kusema mengi, watu wetu hawa wanataka kuimba. Na tunataka kuachia nafasi. Na lazima tuwe na heshima, na lazima tuwe na umoja. Hilo tu ndio tunaweza kuleta maendeleo. Kwa hivyo tushirikiane na kwa pamoja leo tutamkaribisha waziri namna gani? Kesuma kamweza nika. Kesuma kamweza. Haya, hebu